Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo sasa tunaingia katika dakika za lala salama. Manake hoja zinazomiminika katika mtandao hapa kweli ni hoja nzito nzito. Na awali yote basi ningependa tumsikilize alivyotamka toa tamko lake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, wakati ambapo kuna wanafunzi fulani waleta vurugu sana na wakatekeleza mabweni katika shule moja kule nchini Tanzania. Hebu tumsikilize. Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko. Na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kujichoma. Nikamwambia watoto wao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa. Na bodi imevunjwa. Kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Ati haki za binadamu. Haki za binadamu watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi. Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyanganywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe. Na wale wengine ambao walihusika kabisa, peleka roka hapo jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa. Tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko. Viboko. Kwamba wanafunzi wache viburi vya kipumbavu namna hiyo. Anasema Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika SMS hapa namuona huyu anasema kwamba naona shule ziwekwe CCTV ambazo zitasaidia kuona watoto watundu, jina hajatamka. Watoto waadhibiwe kwa njia nyingine isipokuwa kiboko. Enzi za kutiana woga uliisha. Paul Kimani kutoka Roy Sambu. Asante Paul. Serikali ndio imeletea watoto shida kwa kuwawekea watoto nyumbani, kwa muda mrefu. Mimi ni Lilian kutoka Shanzu. Asante sana Lilian. Naona shule ziwekwe CCTV tuasoma hiyo. Walimu pia wapewe mshahara mzuri ili waweze waweze kufanya nini? Hapo sijasikia, ili wakiongelesha watoto. Sawa, okay. Ulikuwa unasema kwamba walimu wapewe mishahara ya maana. Asante. Napinga sambamba. Umesema sambambu. Napinga kwa sababu walimu wengine wanatumia mihadarati. Sheria itolewe kwa wazazi, sio kwa shule. Walimu. Mimi ni jirani yangu. Sijui jirani huyu ni nani huyu. Anasema kwamba soma methali. Asante sana ndugu yangu. Ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto, bali fimbo ya adhabu huondolea mbali. Methali 22. Naona sasa ni mshaanza kuhubiri hapa. Very nice. Kwa hivyo jumbe ni nyingi sana mtazamaji, zinakuja kutoka kwa walimu, wazazi, wanafunzi, walezi. Na nikirudi kwako Mwalimu Shingo, ulikuwa unasema kwamba ungependa kutoa ushauri kwa serikali kwamba pamoja na kwamba alivyotamka pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizi sheria huenda ikawa ni sheria ambazo zipo ni nzuri ndio, lakini zina kasoro zake. Tuonge kuhusu sheria hii ambayo ililetwa ambayo sasa hivi ndio tunalilia sasa. Sheria zilizoletwa ama sheria zilizopitishwa ya kwamba mwanafunzi asiadhibiwe,
Sheria hizi sana zinaegemea watoto wa kutoka ugaibuni. Watoto wa kizungu wamezoea kutoka pale wakiwa wadogo. Kwamba hawaadhibiwi, zile sheria zinawalinda wao. Sisi kwetu, sisi watoto wetu ni wa Kiafrika. Nyumbani tunawaadhibu hawa watoto. Mtoto unapomkuza pale nyumbani, lazima umuadhibu. Kwa hivyo unapomuadhibu pale nyumbani, hata shuleni anastahili kuadhibiwa. Sasa ikiwa nyumbani utamuadhibu kwa kutumia, labda umetumia champali kwa kumchapa ama kiboko pale nyumbani, akifika shuleni anadekezwa. Hizi sheria zi wapi? Zinamlinda mtoto upande gani? Zinamlinda mtoto akiwa shuleni ama zinamlinda mtoto akiwa nyumbani? Kwa sababu wazazi wengi wanawaadhibu wale watoto. Ni baadhi tu ya wazazi ambao hawa waadhibu watoto wao. Wanawazungumzia. Lakini mtoto hata kama unamzungumzia kiboko, lazima umuadhibu. Ndiposa mtoto huyu ajue ya kwamba nikifanya kosa, kwa mfano mtoto ameangusha ameangusha kikombe cha glasi kimepasuka. Utamwambia mwanangu, umefanya vizuri, njoo mwanangu nikupakate. Badala umwambie kwamba mwanangu umeangusha kikombe, nitakuadhibu kwa sababu ya kupasua kikombe hiki. Kwa hivyo hatarudia, atajua kwamba hapa kuna kosa. Lakini ukimwambia mwanangu pole, umepasua kikombe, pole, najua hutarudia tena. Mtoto huyu siku nyingine tena atapasua. Si anajua ataambiwa, atadekezwa ama hataadhibiwa. Kwa hivyo mimi natilia mkazo hiki kiboko kirudishwe shuleni, hata kama hizi sheria zipo. Waangalie jinsi watakavyorekebisha hizi sheria, ili yule mtoto aweze kufanya nini? Kurekebishwa zaidi. Hawa watoto tumewalea, tumewakuza. Mimi binti yangu nilimwadhibu kutoka akiwa mdogo mpaka hivi sasa ni msichana mkubwa wa miaka 28. Na nilimwadhibu hata siku nyingine nilimgonga kwa kutumia mwiko. Na leo hii kila wakati anasema, mama, kama ungeniadhibu ningekuwa kitu kingine. Hey. Singekuwa mtoto wa maana. No. Lakini na ni mtoto mmoja. Kwa nini sikumdekeza? Niseme kwamba nitamlea kama yai likianguka la pasuka. Nilimwadhibu. Na nikahakikisha pia shuleni anaadhibiwa. Na leo hii ni mtoto mwenye manufaa. Kwa hivyo mimi naomba kiboko kirudishwe shuleni, wanafunzi waadhibiwe lakini kwa kiwango fulani. Walimu wasitumie kiboko kuwamaliza wale watoto. Kila kosa liangaliwe, ili kosa ni la kiboko, ili ni kosa la aina gani, lakini jinsi tu Magoha anavyosema, kiboko kirudishwe shuleni. Na utaona nidhamu jinsi itakavyotekelezwa. Kwa sababu ukiangalia shule nyingi za kibinafsi hawaadhibu watoto. Shule nyingi za umma kuna wale watoto ambao tabia zao, mahali walipotoka, tabia ni tofauti. Kwa hivyo mtoto huyu ikiwa mahali alipotoka tabia zake hazilingani na wale wengine, alafu umeamua kumwacha tu aendelee na tabia zizo hizo, huyu mtoto ataelekea wapi? Ati kwa sababu sheria inafanya nini? Inamlinda. Hizi sheria jamani, chembelecho Magufuli. Sheria siku zote binadamu tengeneza sheria, tena yeye mwenyewe uzivunja. Naja kwako Daktari Susan Gitao, kabla sijakuja kwako labda nisome huu ujumbe kidogo. Afya ya akili iangaliwe pia, walimu na wanafunzi wapate kujielewa, na tufanye kuleta mental health programs kwa shule zetu za sekondari. Anaitwa Julian Diba akiwa hapa Nairobi. Kuna huyu mwingine anasema kwamba wanafunzi lazima warekebishwe wanapofanya makosa. Ni Ibrahim Jira kutoka Kwale Diani. Asante sana. Nikirudi kwako mwalimu Madam Dusoni Gitau, ningependa uchangie kuhusiana na alivyozungumza Rais Magufuli kwamba ni sheria ambazo zimewafanya wanafunzi wamekuwa na viburi vya kipumbavu. Unasemaje? Asante sana. Na ningeomba tuelewane, watu ni aina tofauti. Na viongozi wengi ambao unasikianga ni viongozi ambao wanafanya, tuseme kama kuna vision goals itekelezwe, ni wale tunawaita colerics. Na sana sana wakiongea, wakifikiria hii ndio jua mwafaka ya mimi kupata malengo yangu kuafikika, watafanya yani. Na pia kwa watoto wetu, tuko tu na watoto maumbile tofauti. Nikimsikiza mwalimu Jacqueline, ninaona sana sana analenga watoto, tuseme wa shule za msingi, tuseme pale primary school, wenda chekechea. Lakini hawa watoto ambao tuko nao katika secondary schools, shule za upili. Na pia nimeona amelenga mambo ya shule za kibinafsi. Kwa nini hao hawachomi shule?
na ili hali wengine wanatokanga shule za msingi wanapelekwa shule za kibinafsi. Kwa nini huko hawaendi wakachoma? Tuko na shule hapa Kenya ni international schools. Kwa nini huko hatusikii wanachoma shule? Kwangu ninataka kusema, mzazi, hata kama Biblia imesema wewe weka kiboko kando na mtoto aharibike, pia kuna wazazi hawajai chapa watoto wao na watoto wao wameibuka kuwa watoto wa maana. Kwa hivyo mtu asiseme mwenye alichapa ndio watoto wake waliibuka wakiwa watoto wa sawa. Leo nilikuwa naongelesha mwalimu mkubwa kabisa na ninaonanga yeye anakubali sana shule yake ipewe ushauri na saha. Kumbe yeye alikiwa mwanafunzi yeye alichapa makosa si yake na hajai sahau mpaka sasa. Kwa hivyo kuna mambo ya kuweka watoto kiwewe ama ile tunasema trauma. Yule mtoto mnakaa hapa Kenya mkifikiria tutaweza fika pahali tukue watu ambao wana innovate mambo makuu, unapata mtoto wako anakuwa wa A. Halafu baadaye mtoto wako anakuwa ni mwenye kuongoza katika kulewa, ni mwenye kuongoza katika kutopeana huruma na mapenzi. Tujiulize, wakati tulileta ile sheria ama wakati sheria ilipitishwa ya kuondoa corporal punishment katika shule, ilikuja kwa nini? Kulikuwa na madhara chungu mzima. Kulikuwa na watoto walikufa katika jina ya kuwapatia adhabu. Kulikuwa watoto ambao walivunjika. Kuna walimu ambao pia waliaibishwa na watoto, wakachapwa, wakauawa. Kwa hivyo ikafika pahali tukajiuliza kama taifa, kama washikadau, ni nini tunaweza fanya ambayo ni mbadala wa ensure that hawa watoto wamepata nidhamu. Ndio tukasema kukue sasa na positive discipline ambayo Frank hata wakati huu hilo ndilo pengo kubwa sana. Na ningependa kusema mtoto ambaye anapewa corporal punishment, wewe mpe utapata matokeo papo hapo. Atakataa kufanya na hatafanya tena chenye umemkataza. Lakini ni nini umeweka yule mtoto ndani yake? Umemweka uoga. Ukimweka uoga, sisi tunapambana siku hizi kwanza sana mtoto wa mvulana ama mtoto wa kiume ndiye alikuwa anaadhibiwa sana. Hata unamsikia akisema Magufuli pale ati kama ni ndio ni CS Magoha amesema pale. Pesa amesema kama ni ni kijana, kama ni mvulana achapwe pale kuna nyama nono na kama ni msichana mkono. Mimi nilipata hiyo adhabu lakini mimi sikuchapwa. Kwa nini? Mimi walimu nilikuwa namsikiza, na walimu ambao walikuwa wana uhusiano sana, uhusiano mwema na wale wanafunzi. Hata kama mwanafunzi ametoka kwao kama hana nidhamu, ametoka kwao nyumbani hapendeki, hapendwi, akikuja kwako wewe kama mwalimu, uhusiano ni muhimu sana. Na nikisema hivi Frank, sitaki uondoe mjadala saa hii. Nataka ulete walimu, cause niko na wao ambao wanaongoza shule za msingi za serikali ambao katika shule zao hawatumii kiboko. Ndio tuulize ni nini hiyo wamefanya ambayo imeleta nidhamu katika shule zao bila kiboko. Manake tukikaa hapa tukisema watoto wetu wachapwe, kuna walimu wengine venye umesikia wale wanakuandikia message pale. Wengine hatujui wanatumia nini. Hatujui mwalimu mwingine alitoka kwake na hasira zipi. Alafu unaenda kumpelekea mtoto wako unamwambia, mtoto wangu akikosa mwalimu, chapa kiboko kabisa. Wamua mtoto wako kwa mikono ya mwingine. Na unajua mtoto ambao hujazaa, mtoto ambao we hujalea. Saa zingine inakuanga rahisi sana kuweka ule uchungu. Lakini wazazi pia mimi nasema Frank, hawa ni watoto wao tunazungumzia hapa. Wewe kama mzazi jiulize, kwa nini mtoto wangu ndiye ameenda kuchoma shule? Kwa nini mtoto wangu ndiye ameenda kukua ndiye mtoto mtundu pale shuleni? Wewe mzazi wafanya nini? Alafu niseme, nimeona pia tumeshuhudia masuala ya nakada. Na nakada ni idara muhimu sana katika nchi ya Kenya. Ni wao wanaweza kupeana hizo test kits. Manake mtoto ama mwanafunzi ameingia shule na alikuwa ametumia mihadarati kiasi, kiwango cha juu sana. Hata ukipewa, umweke hizo viboko, wewe mwalimu atapambana na wewe. Kwa hivyo tuwe tunajua wale watoto wanaporudi shule, wanarudi wakiwa katika hali gani. Mimi huwapokea hawa watoto, na saa zingine nasema hapana, mwalimu mtoto arudi saa hii, wacha kwanza afanye rehab kidogo, ndio akitengenezwa, awe sawa, arudishwe. Ama wale watoto ambao wanajua, nikirudi nyumbani nitaadhibiwa. Wale watoto wakiwa shule, hata wanaanga wako binguni. Kwa hivyo walimu, mimi ningetenga kusema, ninajua hamukupewa tools zozote zile za kufanya nidhamu mbadala. Lakini kama serikali, na ninahisi sana idara ya elimu,
tukisema mambo ya kuadhibu watoto na kiboko, na ni kama tunakubali tumeshindwa positive discipline. Ili hali kuna mambo, kuna reports mingi sana, manyo nyingi sana, enda pale KICD. Utapata kuna mambo yamepangwa pale ya positive discipline. Kwa nini haya mambo yote, hizi binu zote ambazo zimepangwa, policies zote, sera zote zimewekwa, kwa nini hazijatekelezwa? Pole sana kwa sauti. Mimi ninasema, tukiendelea kusema, tuendelee kuadhibu watoto wetu kwa kiboko, ama ile hali mnasema ya kuweka uchungu, endelea. Alafu mtaona hii taifa ya Kenya itakuwa aje. Kwa sababu mimi nitapendekeza tu kusema yale ninajua na nimeyapitia kama mwalimu, na pahali pia ninawapokea wale watoto kutoka shule. Na siku moja uniitishe wale watoto. Wale watoto walikuwa watundu shuleni, walikuwa natumia mihadarati, wakaletwa kwangu ofisini na venye wamerudi. Na ningependa wao walimu kama wananiangalia, mkuje hapa. Munishike mkono museme, si lazima mtoto apewe kiboko. Wewe mzazi unapeana kiboko? Uhusiano wako na mtoto wako ni yupi? Na sisemi yule mtoto wa chekechea. Yule mtoto wa chekechea pia mimi huenda zile shule ambazo ziko na wale watoto. Na walimu mara nyingi akishika mtoto tu, acha nikwambie Frank. Mtoto mdogo, yule mdogo ndio nasikianga anaitwa child. Ndio tujue child nani hapa Kenya. Unaona mwalimu wengine wakiweka tu pointer hivi, alafu aiweke tu madoido ikue colored, ashike tu hivi, hata afanye kitu katika darasa, mtoto hawezi fanya jambo lolote ambalo ni mbaya. Lakini walimu wengi anaonanga nikitoka kwangu na masre, mtoto wa wenyewe unamwekea viboko. Aha. Mtoto wa wenyewe unamwekea mangumu. Mtoto wa wenyewe unamwekea matusi. Unamjenga wapi? Tunawaua akili na kesho tunawagoja waendeleze taifa letu mbele. Hatuwapati, manake tumeua sehemu ya ubongo ambayo inataka kutatua, kufikiria na kuwaza. Tunawafanya pia watu ambao hawana huruma. Asante. Kenya atakachofanya hata kama akiwa kiongozi tutashangaa. Asante sana Daktari Susan Gitau kwa maneno mazito sana ambayo kwa kweli kama kuna mtu ana masikio amesikia. Naja kwako ndugu Tom Kimbaraza, tukielekea ukingoni mwa kipindi. Kuna hili swala ambalo lilitolewa na ndugu Anthony Langat, akipendekeza kwamba tuwe na vituo vya polisi katika shule za sekondari za umma. Unaonaje? Mimi namuunga mkono sana bwana Langat bila alisema. Na ukiangalia nchini Kenya, shule za sekondari ambazo ni za bweni hazipiti 5,000. Na iwapo serikali itahakikisha kwamba kila shule iko na kituo cha police post katika kila shule, na angalau tuwe na askari wawili, hili litasaidia sana. Na hili jambo limesaidia shule nyingi sana. Ukienda kama shule kama ya Alliance High School, Alliance Boys, utapata kuna kituo hapo hivyo. Utapata mwanafunzi hata kufikiria tu kufanya mgomo ama kutekeleza jambo ambalo ni mbaya, hataweza. Kwa hivyo serikali naiomba kila shule ihakikishe kwamba kuna kituo cha polisi na kuna askari kama wawili hapo hivyo. Wajua uwepo wa polisi hao utawafanya hawa wanafunzi wakuwe na uoga fulani ama fear, na hawata kujihusisha na mambo haya. Hawata toroka shuleni, na hata wale ambao pia wajua pia jamii ndio inasaidia wanafunzi kuleta petroli kwa shule ama ndio inawauzia petroli kule nje, itaogopa na haitajihusisha nayo. Na ihakikishe kwamba hawa polisi wanakasa usiku, wanatembea na kufanya uchunguzi. Na pia tukiwa na mbwa hawa sniffer dogs hawa hivi, wakiwa kule wakitembea angalau mara moja hivi, wanafunzi wataogopa na watajihusisha na haya mambo mabaya ambayo wanayofanya. Lakini la msingi ni kwamba walimu wakuwe available, wakuwe. Asante sana Tom Kimbaraza ukiwa huko Nakuru. Ningependa kuendelea kusoma soma jumbe hapa tunapoelekea kwenye ukingo wa kipindi. Mimi naunga mkono 100% viboko virudi. Wakati wetu zamani wanafunzi walikuwa disciplined kabisa. Jina lako hujataja. Ninaona shule ziwekwe CCTV. Tutasoma hiyo. Kuna mtu hapa aliongea jambo la maana kidogo, msemo wa Nabiswa Paul. Mimi siungi mkono kamwe, while
while in kusoma lakini so fikra bwana ukiamua kuandika Kiingereza andika Kiingereza kama ni Kiswahili andika Kiswahili so while in is oh, sasa unanichanganya sasa ndugu yangu Frida kutoka Choka anasema watoto watandikwe viboko viboko kwa kweli ni jambo ambalo limezua mdahalo katika maeneo mbalimbali nchini na hususan kwa wadau wa elimu wanafunzi wameleta picha ambayo kwa kweli tumesikitika sana kwamba katika siku za hivi majuzi tunashuhudia mambo ambayo si ya kawaida katika kuna huyu mwalimu pia alikuwa amenitumia hapo ujumbe kutoka wapi huyu aha kutoka Kwale huko ndiye huyu hapa anaitwa mwalimu Vikita Yusufu kutoka Lungalunga sekondari Kwale anasema kwamba Frank hakuna mbinu moja nzuri zaidi ya kutoa nidhamu na waomba nyote mpitie magazeti ya Amkeni katika mtandao huu ambao amepeana hapa ili kuelewa dhana ya nidhamu kuna wakati ambao mtoto huhitaji ushauri tu kupewa adhabu ya kufieka na kuna wakati ambao kiboko ndicho kinafaa hata hivyo wanafunzi wengi kwa sasa wana mili dhaifu na ni hatari kuwapiga viboko vingi tuadhibu wanafunzi kwa upendo lakini tuwasisitizie kuwa tu viboko ni mwalimu Vikita Yusuf kutoka Lungalunga mwalimu shingo nafikiri tunafunga lakini tutakubaliana nawe kwamba siku nyingine tutaitabidi tuwe na jopo muda kama saa 2 hivi kwa sababu muda wa saa 1 kwa vile hatujatosha lakini nawashukuru wana jopo langu wote mwalimu Tomki Baraza ukiwa huko Nakuru vile vile daktari Susan Gitau umetoa ushauri mzuri sana mwalimu Adlin Visevwa umeingia wakati tunafunga sasa Frank watoto wa siku hizi si wa zama zetu watachukua hicho kiboko wakutandike. Haya, sawa, basi mtazamaji, zipo jumbe nyingi lakini naomba kukomea hapo kwa sababu kipindi hiki kimekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa ya maana tu katika siku hii ya leo na lila tu labda ni kuambia kwamba kipindi hiki kilisimamiwa na producer wangu Beryl Ringo upande wa kamera wamekuepo George Mulanda, Dominic Osinjiru na Finiko Watch Vision. Tumekuwa naye Nicholas Lusuli upande wa sauti Martin Odhiambo. Transmission Dan Gige, graphics tumekuwa naye Christopher Wanga na vile vile kijana mmoja anaitwa Byron, jina lake lingine nimetoa kidogo. Lakini Dennis Otachi ndiye amekuwa anasimamia upande wa uelekezi wakisaidiana na Beryl producer. Jina langu ni Franco Tieno na hodha wa kipindi hadi Juma lijalo majaliwa. Kwaheri.